Tunasema no slavery, mwananchi asikizwe, mwananchi asikizwe, mwananchi ndio kuamua, si ndio? Na hii inaweza fly. Zakayo washuke bwana. Huyo kwanza anataka kumtuma parliament. Naende anataka atulete Kimani Ichung'wah. Nataka kumtuma parliament aende avuruge rogue and peace. Kuna mtuma lini? Nataka nangojea tuje mimi niko home. Avuruge. Huyu atafika pale, unajua mimi. Atafika pale hapo. Huyu anaitwa Johnson the Hog. Nasema support Johnson, support ni Johnson the Hog, not Johnson Sakaja. Darasa nimekwambia, mimi tu watu wapake hapo kwa crowd. I am Alikuwa amejitomea.